Ulisikia wengine wakisema unajua hospitali hata haina parado. Alafu siku ile walikuja hawakuingia kwa hospitali kuangalia kama haina parado ama iko nayo. Waliingia. Wajaingia. Kwa sababu wanajua hospitali iko na madawa, tuliongeza manato sasa tiri, tukaandika kliniki ya bizani. Kwa sababu story yao ya upojo hawakuingia. Walikuwa wanaongea mambo ya moto. Jamani, mimi ndani fosa yangu nikiomba kura. Nilisema nitahakikisha tume upgrade facility ya mortuary ya Isiolo iweze kuwa na capacity ya kubeba 100 babies. Ama sikusema hivyo? Na hiyo itahakikisha tumetimiza. Leo mortuary imekaa hivyo miaka 10. Imeharibika, iko hivyo, hawajawahi ongea. Sasa wameona tumetangaza December last year, wameanza kupiga kelele. Wao wanataka kupiga tu kelele mpaka Yesu arudi. Lakini mimi siwezi lose focus nikatolea kauli yangu na wewe. Mimi niko na contract na wananchi wa Isiolo. Hawa ndio wanitakuwa. Watanijibu kama nimefanya kazi ama la baada ya miaka tano. Sio wewe. Wewe hauna